السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله رب العالمين، أشكر الله سبحانه وتعالى. نعم، بس حابب نزوم قصة التركيزية بين ينفالمي سيد خليفة بن حارب na mwana chuoni mmoja kwanza huyo Said Khalifa bin Harub alikuwa ni mfalme wa Zanzibar, na ni mfalme ambaye alikaa miaka mingi sana katika utawala wake, na wakati wake kuna mambo mengi sana ambayo kayafanya. Na huyu alikuwa ni vile vile ufalme wake, na mtu alikuwa mtu wa dini sana, mcha Mungu, na inasemekana hata kwamba alikuwa akiswali msikiti wa Forodhani alfajiri pale, always akiswali pale, huwa anaswali salati alfajiri, na akimaliza salati alfajiri huwa haondoki, anafahamu mpaka salati asali sala za dhuha, anafahamu, halafu ndo anaondoka. Na alikuwa katika harakati zingi za kujenga nchi na mambo ya elimu na mambo mbalimbali tu na mambo ya kidini vile vile, yote yalikuwa hapo haya. Na imekuja hata mara moja katika mjukuu wake, nafahamu, watu wakamwendea wakamwambia Said Khalifa bin Harub, mjukuu wako siku hizi anasali anafunga mikono, mjukuu wako anasali anafunga mikono. Akawambia, nyinyi alipokuwa hasali mlikuwa mimi hamnambii, mnakuja kunambia sasa hivi kwamba naswali afunga mikono, kwani kabadilisha dini? Nafahamu hao waliokwenda kumwambia wakafedheheka kabisa, kwani huu mjukuu wake mara moja alikutana njiani na Said Omar Bismet, unafahamu, na baada ya kukutana naye Said Omar Bismet akamwambia, nataka leo uje msikitini, msikiti wa Ijumaa uje leo jioni, nitakukuona. Na alipokwenda akampa dawa, akazungumza naye, unafahamu, na kijana huyu mashallah akawa kainukia kidini, na ikawa ndo moja kwa moja kaendea kwa mambo ya dini. Huyo alikuwa ni Said Omar Bismet, na hikima zake za mambo ya dini na dua aliyomwombea, unafahamu, ikawa huyu mtoto ni kijana mtoto wa dini sana, kainukia katika royal family iliyokuwa hapo kwa Zanzibar. Basi Said Khalifa bin Harub amekuja mara moja, alikuwa anapita na gari na driver wake sehemu, anajua sehemu yake kuna shamba sehemu za ngambo, anapita na gari. Sasa palikuwa na mwanachuoni mmoja akisomesha darsa nyumbani kwake, nje kuna banda kajenga, anasomesha darsa watu wazima pale, akiitwa kwa jina la Sheikh Mahmud Mzee. Unafahamu, kuna mashehe wengine walikuwa si maarufu, hawajulikani kabisa, unafahamu, wengine walikuwa hawajitokezi kabisa. Unajua kila mtu na kipaji chake alimpa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maulama wamepata sharufu kubwa sana, kuna wengine walikuwa hajitokezi kabisa, unafahamu, mpaka uendee ukakae nao usome kwao, unafahamu. Na kuna vile vile wa mashehe mbalimbali ambao wametunga vitabu vya dini vikubwa vikubwa, basi hawakuandika hata majina yao katika vitabu, hawakutaka kujulikana majina yao, jambo fulani hawakutaka kujulikana kabisa. Basi ndio ilikuwa kitu namna hivi kwamba hawa watu walikuwa tofauti, maulama shafahamu, walikuwa wana mambo mbalimbali, hata picha zao wengine walikuwa hawataki kupigwa picha, unafahamu, utakuta wengine wapigwa picha katika picha za group kama hivi, group pictures wamepigwa, unafahamu, watu wamechukua zile picha za group wamezifanya picha, lakini wao wenyewe walikuwa hawataki kupigwa picha. Basi kama huyu Sheikh Ramzubza, huyu Sheikh Mahmud alikuwa si mtu maarufu, hajulikani kabisa. Basi Said Khalifa bin Harub anapita na gari na driver wake, unafahamu, wakasimama ile kumsalimia, anapita mfalme, wakainuka wote, unafahamu. Said Khalifa katika gari akawa anamuuliza dereva wake, huyu hawa nani hawa? Akamwambia, huyu Sheikh Mahmud Mzee anasomesha darasa pale. Akamwambia hala, basi hakumjibu kitu. Walipofika kule wanapokwenda, Said Khalifa akaingia ndani, akaandika barua, akamwita yule dereva, akamwambia, chukua hii barua, kampe yule unasema somesha Sheikh Mahmud, mwambie kesho asubuhi saa 10 aje Palace. Nafahamu, basi driver akatoka
anafika pale tena, darasa limaliziki, wanafunzi wengine washaanza kuondoka, watu wazima manake, kabaki yeye na watatu wanne pale. Wakastaajabu gari ya Said Khalifa inakuja mpaka hapa. Wakainuka, kuinuka anamwona driver tu anatoka. Basi driver akatoka, sasa mimi naye akamwambia Said Khalifa bin Harub kanipa hii barua na kesho anataka asubuhi uende palace. Yule Sheikh Mahmud akastaajabu, akasema sijui kimetokea nini, tumefanya nini, sikapita hapa tumemsalimu. Hakumwambia driver kini. Yule driver akampa barua, akaondoka driver, akarudi kule kule kwa Said Khalifa. Basi yule Sheikh akapaza, akasema sijui kuna nini, tumekupita hapa sisi tukakasimama, tumesimama na tumemsalimu. Basi Sheikh akaona madhali nimeitwa na mfalme anita, nitakwenda. Siku ya pili akamka, akabadilisha nguo zake na hivi akakoga kila kitu, akina zake palace. Time zero alijua yake nafio. Fika kule. Na Said Khalifa alikuwa mtu wa appointment huyu. Mambo yake alikuwa protokoli mazuri sana manake. Basi kufika akakutana na Said Khalifa pale, akamwambia sikia, mmoja kuitwa na barua nipate, akamwambia wewe ndio Sheikh Mahmud wewe, akakaa akamwambia kaka kitabu kuzungumza naye. Akamwambia pale ulipopita nyinyi mkifanya nini, uko fanya nini? Akamwambia nasomesha darasa pale. Nafahamu. Akamwambia basi wewe unasomesha darasa. Lile darasa unasomesha ni darasa kubwa sana. Nafahamu. Ile kuinuka wewe ni makosa makubwa sana kuninukia mimi, kwa sababu wewe unasomesha darasa, nafahamu, unamsabih, unamtaja Allah Rasuli, ni jambo kubwa sana, unafahamu, kuliko kupita mimi. Mimi nakuomba mara pili nikipita unasomesha, usinuke wala usinuke tena kabisa. Sama Said Khalifa bin Harub alivyokuwa na respect, akamwambia usinuke kabisa pale kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo kubwa sana kuliko kupita mimi ukanisimamia. Nafahamu. Akamwambia inshallah. Basi akatoa envelope, akachukua Said Khalifa akampa, kabla na hii zawadi yako, akamtilia pesa akaondoka kina zake. Hawa ndio walikuwa watu walikuwa na hushua kimuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni kweli pahala pakiwa pana halka ya Qur'ani, halka ya mambo dini, unafahamu, na jambo lolote linakuwa watu kule ni jambo kubwa sana, manake malaika huwa wanateremka kuweka vivuli vyao watu ambao wamekaa wanasikiza muhadhara au kuna darasa za Qur'an. Unafahamu, wanakuwa na malaika wanateremka pale na wanaombea toba watu walikaa pale. Imekuja hata hadithi, Imam Malik mara moja anasomesha darasa, basi mwili wake ukawa unabadilika kiasi mara sita saba, unakuwa mwekundu unabadilika, mwekundu unabadilika, unafahamu. Basi kumaliza darasa, wanafunzi wake wakamuuliza, akamwambia Imam Malik, tunakuona kama uso wako umebadilika, umekuwa mara mwekundu mara mweupe, kama kuna kitu hivi unaumwa au vipi? Akamwita mwanafunzi wake mmoja akamwambia, hebu fungua kanzu yako mdomo mgongoni huko. Kumzaa mgongoni, alamkuta nge, akamtoa akamua, akamwambia Imam, kwa nini usituambie sisi tukastopisha darasa tukamua kwanza nge? Akasema la, sikuweza kustopisha darasa kwa sababu pahala pakiwa na darasa malaika Rahman wanateremka wanakuja kusikiliza vikao hivi, kwa hivyo mimi nikistopisha na malaika wata stop wataondoka, na hivyo kusikutaka mimi malaika waondoke hapa sijamaliza darasa. Jizama watu walivyokuwa hawa walikuwa vipi wakimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi wanapata hushu, vipi watu hawa walikuwa na imani. Sacha wewe kufika katika daraja kama hii, mtu atafurwa na nge kakaa pale pale. Na hivi ndio vikao ambavyo vya kuendea mbio kukaa kwa mashehe kuwasikiliza maulama, unafahamu, muhadhara chochote kile cha mambo ya dini tukikalie ili tupate faida, kwa sababu faida kubwa iko pale. Malaika wanateremka wanakuombeeni dua, na Allah Subhanahu wa Ta'ala huambia malaika, nyie shahidi hawa watu niwasafie madhambi yao yote. Basi huo ndio kama hivi, unafahamu. Hizi halka za vikao vya dini, hakuna halka zilizokuwa nzuri peke yake kama halka za dini na mambo ya dini kama haya. Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze kwenye khairati, tuwe daima sisi uwe mbele katika mambo haya ya kuendea mbio khairati, mambo ya mihadhara, mambo chungu zima. Amin, amin, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam.